Mimi mwanzo nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Governor Hassan Joho na kumpongeza kwa mwito wake aliotoa Jamhuri Day, ambayo aliposema alipoalika wapinzani wake wote kukutana na kufanya kazi pamoja. Mombasa ni mji wetu sisi sote, na hata kama kwa kisiasa tuna hatukubaliani, kuna ikhtilafu kidogo, lakini kwa binafsi mawazo yangu na mawazo yake na matumaini yangu na matumaini yake ni kuwa mji wetu na watu wetu wataendelea kimaisha. Sasa mimi sikuja hapa kuwa ni siasa, nimekuja hapa kusema kwa kazi ifanywe. Election ya 2017 imekwisha. Tuendelee mbele, tufanye kazi kwa manufaa ya watu wetu.